Na washukuru sana team Double Updates mpaka sasa hivi kuhusu project ya Pascal, ni kwamba tumefanikiwa kununua mabati yote ambayo yalikuwa yanatakikana, mabati 20. Tumefanikiwa kununua round poles za kwenye paa, na tumefanikiwa vile vile kununua poles za kwenye ukuta. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, tumeshafanikiwa kupata hela za fundi, yani pesa ya labor. Tunasalia tu na dirisha, madirisha 2,500 kulingana na namna ambavyo fundi alikuwa ananiambia, lakini pia vile vile na mlango, kama tunaweza tukafanikiwa kupata, nadhani nyumba ya Pascal itakuwa imesimama. Kwa hiyo guys, mimi nawaomba kabisa, na fitos by the way, ndo nilikuwa nasahau. So kama tunaweza tukafanikiwa kupata milango au mlango moja tu, madirisha 2, alafu na labda fito zile za kuwekea kwenye ukuta ili wanapoweka udongo unakuwa strong, I think tutakuwa tumefanikisha. Kwa hiyo yeyote ambaye ameguswa na anaweza katamani kuchangia, anaweza kachangia kupitia details ambazo zipo. Tuna taka yani ikiwezekana mwishoni mwa wiki hii hapa tuwe tumeimaliza kabisa nyumba ya Pascal. Pascal anatoka Nyando, Kisumu County, ni miongoni mwa watu ambao waliathiriwa na mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa nchini. Asanteni. Bwana, kuna mengine ambayo yanashangaza sana. Well, tunaambiwa tembea Kenya ujionee. You can imagine hawa watu kumbe walikuwa na polling stations, yani sehemu za kupiga kura ambazo zilikuwa ghost, yani hazionekani, ziko yani jina la shule mpaka number of votes ambazo zimetoka kwa hiyo shule. Alafu sasa ukiangalia like physically, umeanza kuifuatilia physically, hautakutana nayo. Mwisho wa siku akafaulu kupata kura nyingi sana kutoka kwenye hizo shule. So a big shout out to NTV kwa kufanya story hii hapa. It's a very interesting story by the way. Nataka tuione hapa, watu ambao hawajaiona waone namna ambavyo kura zinatafutwa. Sio lazima watu wakupigie, utapata kura. Kura ni nyingi. Tazama hapa. Now picture this. You live in a remote village where access to education is all but a mirage. But within the locale are signposts and even gates with names of non-existent schools. The schools are even said to have board members, school fees accounts, but no learners or teachers. What are the odds the government is soon setting up structures for these schools, or that the erecting of the signposts and gates is all but a scheme to defraud the state of school capitation funds? NTV Sydney Chazima now interrogates. Welcome all to Kapchonyi Girls High School Kabarnet. Allow us to give you a tour of our magnificent school, where we are strictly keen on climate change mitigation. Our school compound boasts a lush green view. Trees and bushes cover the entire compound, clearly giving away our secret to academic excellence. A green environment equals fresh air, and fresh air equals sharp and steady brains. And if that is not enough, our motto, naona mpaka wako na moto, sacrifice to excel, will outline our ambition. Now, I know you might be wondering why you are not seeing any of our students in class or any buildings that symbolize a classroom anywhere. Well, before we go any further, apologies. We didn't tell you in the first place that the school we are talking about is non-existent. It's a wish list. Kumbe ilikuwa ni wish tu kwamba kuwe na shule. Ile abracadabra, bambo, rambo, boom. Boom, shule iko hapo. Kisasa haiko. Alinipea disclaimer. Well, as he says, the signposts, gates are all a hoax. Kapchonyi Girls has no students or classes or teachers. Similarly, here is Kampinyasi Secondary School, and as the name suggests, only the grass and trees mark the territory of the school. Eh, hii ndio shule hii. Mpaka barabara. If you will be seeking admission, this is Simon, and he is glad to be your designated tour guide at Kampinyasi School. Ukiuliza tu wapi shule, unapata tu hii ni shamba ya shule. Hiyo tu. Kwa sababu kuna kitu ambayo
To others, Kampinyasi Secondary is all but a figment of imagination, but not to Simon. And as Simon finds it hard to hide his pregnant expectations, more school signposts are being erected. Baada ya kupata tarehe moja hapa, tukajiuliza. Mimi mwenyewe hata niliuliza chairman, mwenyekiti wa shule. Ile signpost iko pale akasema mimi sijui lakini nasikia ni mita 400 inatuhusu kweli tueleze ofisi. Naona this is a head teacher at Kasaka Primary. He tells us that one day he woke up to a new signpost of a non-existent secondary school 400 meters from his school. This signpost miraculously disappeared the moment they started questioning its origin. Pai tarehe 8 kufungua shule. Mimi nilikuwa wa kwanza kufungua na watoto wawili. Haikukuwekwa hapa. Nikauliza nani ameng'oa hii signpost. Kasema sisi hatujui. From these tales, I happen to have a little whisper of a secret to share. These signposts and school gates are allegedly a ploy to defraud the government of school capitation funds. Nasikia kuna mpaka sijui board member wako wapi? Wako hapa board member ya shule gani? Wapi chokaa, wapi mwalimu? Eh? Nasikia mpaka wamefungua mpaka na majibiji account sijui viko kule KCB. The effort and meticulous planning that goes into erecting the signposts and gates gives away the entire plot. Kitambo mtu aweke gate hapa, aweke moto, aweke nini ile, bana la shule, aseme Kaption Girls Secondary School. Bana we, kuna mtu alitoa pesa akaziweka hapo zikachomwa. Kuna mtu ametoa pesa akafanyika hivyo. Hii ndio ifunguliwe kitu kama account hiyo, lazima kuna stakabadhi ziliwekwa. Huyu pengine kuna mtu atakagugushi pesa tu. Whether or not the schools are non-existent, to the locals, hope is what they hold on to dearly, that one day the bushes and trees will turn into classrooms. To C.S. Machogu, the ball is in your court. Make these dreams a reality. Sydney Chazima, NTV. Elsewhere, agriculture cabinet secretary with the... Unajua, acha ni kuibia siri, eh? As much as inashangaza kitu ambacho tunakiona sasa hivi kuhusu hizi shule ambazo hazipo, kuna kitu ambacho kinaniambia kwamba kuna mengi ambayo watu hawajui. Yani kando na hii hapa kuna mengine ambayo sema tu bado hatujajua, na polepole tu, yani kadri siku zinavyoendelea, kadri siku zinavyozidi kusonga, tunaendelea kupata vitu vipya kabisa kuhusu mambo mengine ambayo labda hatungejua. So big shout out to NTV kwa story hii hapa, kwa sababu wamefanya tumejua mpaka shule ambazo hazikuwa. Sasa wataalamu hawajapoteza muda, na wao walitaka kujua kama hizi shule kuna namna fulani zinatumika. Sasa before tuzungumzie shule zenyewe, kwa kitu ambacho shule kinatakiwa kufanya, pesa ambazo shule zinatakiwa kupokea, namna walimu wanatakiwa kulipwa, sikiliza hapa. Wataalamu wanaangalia mwaka 2022 ilikuwaje hapa upande wa kura. And as you can see hapa, Baringo North Ward, Barwesa polling station, Ayatia Primary School, Bartogo Primary School, Barwesa Primary School. Afu sasa kuna Kaption Girls High School. Afu chini kuna Chemura Primary School. So Kaption Girls High School ndio hii hapa, Kaption Girls High School. Ndio hapo kando mkono wako wa kushoto, your left hand side, utaiona Kaption Girls High School. Yeah, ni miongoni mwa sehemu ambazo watu walipiga kura au watu walipigia kura. But ukiangalia mazingira hata kwenye hiyo video ambayo nimekuchezea, utagundua kwamba huko hakuna, yani hakuna jengo. Sasa hata watu namna walivyokuwa wanapiga kura, I don't know. Umeelewa? So hiyo ni shule
Mwisho siku sinajua sisi hatujui. Sisi tuko huku, tuko hizi sehemu zingine. But kule kuna shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea, wamepigia kura kule. And matokeo yakatolewa na yakatangazwa na CHEBUKATI kwamba yani polling station flani, yani ward flani chini yake kuna polling station ambayo inawapiga kura hata 5000 ndugu. Unajua akiongeza hata 5000, tuseme hizo shule sio tu Baringo peke yake. Enyewe watu ni wajanja sana. Yani mimi sikufikiria. But ghost polling stations. Kwa nini hatukufikiria? Hata tungefikiria wangetuitisha proof. Like ebu dhibitisheni kwamba hii hapa ni kituo cha kupiga kura na kinapatikana maeneo fulani fulani, na mnasema kabisa ilikuwa hivi na vile. Nisema tu hatungejua, mtazamaji wangu. But sasa you can see what's happening. Okay. Jiulize kuna sehemu ngapi ambazo tuliambiwa ni polling station na kumbe sio polling station. Hakuna kitu kama hiko. Ni okay, mpaka sign ipo mpaka signpost. Iko. Ndio hii hapa shule unaingia hivi. But ni sehemu ambazo mara nyingi hakuna population kubwa. Kwa hiyo hata kuanza kuuliza, unajua vitu kama hivyo uwezi kuvifanya eti sehemu popote. Eti umeingia sehemu, umejenga shule, sio kuna gate na nini, umeweka kila kitu. No, hizi sasa unazifanya huko kwa bush. Umeona? Yaani watu, kuna watu wawili watatu wanaonaga and they are like labda watajenga shule hapa very soon. Watajenga very soon. Hata mtu anaweza, hata watu ambao wanaziweka hizo signpost, wao wanajua vizuri tu kwamba you know hapa tutajenga shule, so msikue na wasiwasi. But kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mtazamaji wangu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Haya, apart from ni sehemu ngapi zina shule ambazo ni ghost, tuingie hata kwenye shule yenyewe. Main mission ya mtu ambaye anatengeneza kitu kama hiko ni nini? Number one, tukiachana na ushule kidogo, tusiangalie ushule, tuiangalie kwa ango ya nje kidogo. Mtu anaweza akawa na target gani akitengeneza shule ambayo ni ghost? Haipo kabisa. Mimi fasta number one inaweza ikatumika kama njia ya kugrab shamba. Ya, kwa sababu unajua watu kwanza hizo sehemu kama huko, ukiona signpost ndani ya shule, automatically kitu ambacho kinakuja kwenye akili yako ni kwamba hii mbona kama mali ya serikali. Hii hapa ni ya serikali, so ukigusa utakuwa na shida na serikali. And si unajua wale walishambiwa kwamba serikali huwezi ukabishana nao. Unaweza ukawa unaona kabisa hapo ni shule nini, waanze kuweka vitu vyako bana, hiyo ni ya serikali, usiguse hiyo. At the end of the day inakuwa grabbed, inakuwa ni kitu cha mtu, inakuwa ni mali ya mtu. Apart from that, tunazungumzia masuala ya uchaguzi. Unajua uchaguzi, kitu muhimu ni umepata kura nyingi. Unaona sisi hatuku focus na kura zimetoka wapi, hii polling station iko wapi, hii ward, hii polling station ambayo anasema iko wapi. Yani hauwezi hata ukawa na idea ya kuanza kushuku kwamba hii polling station ipo kweli. Hauwezi. And what I assume tu, sawa. Yani mpaka hata Raila mwenyewe alipewa kura kutoka kwa hiyo polling station. Ya anaweza kapewa hata kama ni 15 fulani. Afu wao wanajiwekea kama 4,500. Utajuaje? But kitu kingine, unajua hapa kuna mambo mengi ambayo tunajifunza. But mimi na walaumu pia wakazi wa maeneo hayo. Wakati kipindi kile bwana tunaangalia results, bomas, nini, tunambiwa ingieni kwenye portal, tafuteni, angalieni. Si walikuwa wanaiona hiyo shule hapo? Kwa nini hawangeuliza kwamba hii shule mnasema ina kura 5000 ya UDA? Hii shule yenyewe hata tuoni shughuli ikiendelea. What's happening? So kidogo wale ndo walilala darasani. For me walilala darasani. Wangejitokeza waseme, but at the end of the day ina depend walikuwa na support upande gani. So hata ku complain ilikuwa ni vigumu. Sidhani hata kama wange complain kwamba jamani sisi tuna kituo cha kupigia kura hapa. Afcha ajabu ni kwamba hatuoni kitu, lakini kura zimetoka huko jamani, zimetoka wapi? Umeelewa mtazamaji wangu? Sio, ni kitu ambacho kilitakiwa kujulikana kitambo sana. Tujue kwamba hapa kuna hivi na hivyo. So inaweza ikawa ni nafasi ambazo ni kama sehemu ambazo pia zilitumika kuiba kura na kujiongezea kura na mambo kama hayo mtazamaji wangu. Lakini pia kitu kama hiko kinaingiza hela kwa mtu ambaye alikuwa na hiyo idea. Kwa sababu akiitengeneza hiyo shule, acha nikwambie, it's
it's very funny kwa sababu unakuta hiyo shule kwanza high school, you can imagine high school. High school inakuwa na walimu kama ngapi? Unakuta form 1 kuna stream 3. No, normal, shule normal, stream 3. Hizi shule ndogo ndogo tu. Form 1, stream 3, 2, 3 na 4. Stream 3, 3, 3. Aya wanaweza wakawa na mwalimu mkuu, principal, deputy, basa, nani hao wote walimu, afu wote wanalipwa na serikali. Umeendelea mtazamaji wangu? Kwa hiyo at the end of the day Kenya hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kila mwalimu anaweza akawa hata na account yake. Tena na ID, kila kitu kimedhibitishwa na mshahara unaingia kwenye hiyo account kila mwezi. So anafanya nini? Anaenda na collect. At the end of the day unakuta kwamba shule moja imempea hela nyingi sana monthly. Aya, ndo nakuja kugundua kuna siku walisema uniforms zinatakiwa kufanana. Si uniforms zifanane ama sijui serikali ndio itengeneze uniform na kitu kama hiko. You can imagine tender ya shule nzima. Anakuja anakuambia bana shule yangu ina wanafunzi 1000. Wanapewa pesa. Ndio hiyo. Yani vitu kama hivyo. So unakuta ni njia tu ya kutengeneza pesa. It's something ambayo unajua imemtengenezea pesa yule ambaye alikuja na idea hii hapa. So ni noma, ni noma, ni noma. Yani hii Kenya kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. And nashindwa kuelewa kwa nini hawajaona vitu kama hivi hawa watu. But najua waliona, ni kwa simu wanasium kwamba hawa watu hawajui. Wao hawajaona vitu kama hivi. So wacha sisi tunyamaze. Comment ndo sasa zitakufurahisha. Ukifuatilia hiyo story alafu angalie comments, utashangaa sana kuona namna ambavyo watu wanaizungumzia story hii hapa. Mimi sijui Machogu atasemaje kuhusu hizi shule. Machogu anatakiwa kuulizwa maswali kuhusu shule kama hizi. Tuambiwe ilitengenezwa lini, kina nani walizitengeneza. Afu sasa ubaya ni kwamba hata ukianza uchunguzi, yani umesema kwamba jamani mimi nataka kuanza kufuatilia hizi shule, kina nani walizijenga, walizijenga kwa sababu gani? Kwa sababu watu walitumwa tu, nendeni mkatengeneze signpost, hiyo ni ya shule fulani fulani. But naweza nikatamani pia kujua details kuhusu hizi nyumba, hizi ghost schools, kwa sababu naweza tamani kujua kuna walimu wangapi, hao walimu wanalipwa shingapi, na hii pesa huaga inaenda wapi. So kuna in fact hapa inakuonyesha kuna pesa nyingi sana. Yes, kuna hela nyingi sana ambazo zinatoka mwisho siku. Na hizi pesa zinapotoka kwa serikali zinafanya kazi ambazo hata haizisaidii wananchi wa kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo sisi kama wananchi tunapambana. Kila siku tunaumia, gharama ya maisha imekuwa juu. Tunalipa vitu vingi sana, ikiwemo ushuru. Alafu mwisho siku hizo hela zinaenda kama shule, umeona kabisa hiyo ni ghost. Hiyo ina walimu ambao hawajulikani wako wapi, madarasa ambayo haijulikani yuko wapi. Yani ni mpaka yani Kenya kuna mambo mengi. I wish tungejua tu everything ambayo ilitokea. But I don't know ABC na wao watajiteteaje, someone like Chebukati, kwa sababu hata kwenye unga zake, wakati anaunganisha kura kutoka maeneo tofauti, hizo shule zilikuwa na wapiga kura. Sasa hapo anaweza akasemaje? Umenelewa? Hapo sasa anaweza akasemaje kama yeye ndo mtu ambaye anafuatilia, you know, tume ambayo inasimamia uchaguzi, that's IBC. Anaweza akasemaje? Kwa sababu ukiangalia vizuri mpaka, you know, mpaka wanakuja na results, inamaanisha kuna ballot boxes ambazo zilitoka huko. Yaani inamaanisha ballot boxes ambazo zina watu wamepiga kura. So hapo tayari ushagundua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaweka tick, anamaka au anapigia mtu fulani kura anaweka. Alafu sasa ni kuhesabu tu, ni kuunganisha, ni ripoti inaletwa Nairobi kwamba sijui nini girls kura ambazo zimetoka huko zinatoshana hivi na vile. Hapo umeelewa mtazamaji wangu? So ndo drama ambayo inaendelea. Naweza tamani nani Chebukati atujibu hapo. Hapo nao anasemaje? Kwa nini wanaunganisha sehemu ambazo hazipo? Na nani anazitoa hizo orders kwamba kuna polling stations sehemu fulani, pelekeni vifaa vya kupiga kura? Hapo ndo sijui. Hapo hawawezi wakapeleka wapiga nani wale wafanyikazi wa ABC.
Now what they do ni kuna kuwa hapa katikati kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Si bulk boxes by the time zinafika, unajua hapa kwa barabara wanaweza wakazimark wanavotaka. So by the time wanafika, inafika jioni, wao yani wao ni kwenda ku relax tu sehemu. Wanaweza hata wakaegesha gari sehemu, wakatulia. Hata sio lazima hata wapewe gari. Ni kitu ambacho kinaweza kikajazwa tu hapa tu within Nairobi. Inajazwa tu kwamba hapo police station fulani na watu 5,000, 4,600 wamepigia Ruto, afu watu 300 wamempigia Raila Odinga kura. So at the end of the day unakuta kwamba ni biashara rahisi wakiwa na polling station kama hata tuseme 50 polling stations ambazo ni ghost. Yes, zipo kwa sababu wewe hutaanza kufuatilia. Ah, utagundua kuna kura nyingi sana ambazo alipewa Ruto. Hata zinaweza zikafika hata you know, kama polling station moja inaweza kampea hata 3000 voters. 3000 times 50 ni wapiga kura wangapi? Ni wapiga. Si hapo tu amemtandika vizuri Raila Odinga hapo tu. Yes, hapo amemtandika Raila Odinga. So kuna umuhimu by the way wa agents. Weka agents. Yani any polling station wewe unaiona, tafuta, angalia hii polling station iko wapi? Iko Baringo wapi? Maeneo fulani fulani tuitafute tuujue. Ukifika uone hakuna mtu. Pause. Afu nenda kwa portal waonyeshe kwamba nyinyi mnasema hapa kulikuwa, sisi tumekuwa huko hakuna kitu. Ni msitu, ni hakuna. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpekilo wakati. Bye bye. Asante kwa wote ambao tunaendelea kushirikiana kumchangia mzee Pascal na familia yake. Wanakuwa miongoni mwa watu ambao wameathirika pakubwa sana na mvua kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa nchini. Nyumba yao ilisombwa na maji huko Nyando Kisumu, na sasa hivi hawana sehemu pa kuishi na anaomba msaada wa kujengewa nyumba kutoka kwetu. Sisi kama team Double Updates tumeamua kutoa kidogo chetu. Tunafanya challenge ya shilingi 50 na tunaamini tukishirikiana kwa muda wa wiki moja tutakuwa tumemjengea nyumba Pascal, ambaye pia ni mlemavu na alikuwa anategemea kazi yake ya kushona viatu ambayo sasa hivi imekuwa vigumu. Nambari ya kuchangia ni hii hapa kwenye screen na naamini kila kitu kitawezekana. Asanteni. Koro we matin ka wono cha ko limi kendo banka ne wali mudi chik mokwon ya be dan du ni pascal o jamba wonda ami ka wono ya sa ko nyai do mabati kiare yo yend kero ga bo magi yende go eko gidi yende prario ga boro mabati bende ni kanyo pirareo. Koro maja dumu. Koro ere wach mare ingo kendo, made wachi. Ana kwa mwenye kanya soye, ukonye mda yudu kama nyara daki. Kamano. Gini yucho timi marachi kabisa. Yuto, nuku ya marachi. Kakana nyalo na otama. Yeah. Mano sasa, wabiro manana kake konyo. Maya kaka gigi chalo. Magie kombege, manyucha pio ketho. Maya ode manyucha kore pinyino.